Hello, na karibu katika kipengele chengine cha Facebook Insta Course. Na katika kipengele hichi tutazungumzia jinsi ya kuboresha na kuongeza budget katika tangazo lako. Kwa hivyo kama ushatengeneza tangazo, baada ya muda unataka kuliboresha lile tangazo likawa linakupa response nzuri zaidi, unafanyaje? Kwa hivyo tutaona katika darasa hili, na vile vile unataka kuongeza budget ya tangazo lako ili faida nayo ionekane kwa haraka zaidi, mzunguko wa pesa uwe kwa haraka, utakuja kuona vile vile. Kwa hivyo kuna video tatu humu ndani nimekuandalia, ambayo ya kwanza ndio hii hapa, 7.1, jinsi ya kuangalia takwimu na kutambua ubora wa tangazo lako, na jinsi ya kuboresha na kuongeza budget ya tangazo lako part 1, na jinsi ya kuboresha na kuongeza budget ya tangazo lako part 2. Kwa hivyo kuhakikisha unaona hizi video, anza na video hii hapa ya kwanza, kwa kukuja chini ya video hii na kubofya, na tutaonana katika darasa hilo.